Kwa majina naitwa Benson Rioba kutoka Kenya. Mimi ni mwana ESC. Hapa nilipo ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika safari hii ya kuizunguka Afrika Mashariki. Tulianzia huko Dar es Salaam Tanzania tarehe moja, na kisha tukaja Mombasa, na baadaye tukaelekea Nairobi, tukaja Naivasha tarehe 11. Jana tulikuwa Nakuru, na leo hii tumeingia katika kaunti ya Eldoret. Safari yenu kutoka Mombasa kufika hapa imechukua siku ngapi? Fikia sasa imetuchukua siku tano. Kutoka Mombasa mpaka Eldoret siku tano. Kutoka Dar es Salaam umeenda kama kilomita ngapi kwa sasa? Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Eldoret tumeweza kukava kilomita 1600. Na tunatumai kwamba tutaweza kukava kilomita 6,000 in 55 days. Nyinyi ni wangapi na mnatoka katika nchi gani na lengo lenu hasa ni nini? Kwa sasa tuko waendeshaji baiskeli 18 kutoka nchi zote za Afrika Mashariki. Na tunachowaambia watu ni kuhusu umoja katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawaelimisha kuhusu biashara, na pia tunapigania kuwa na borderless East Africa. Kwamba unaweza kutoka Kenya ukaenda Uganda bila kutishwa pasipoti na vitu vingi. Na mnatarajia kukamilisha safari yenu lini? Kwa sasa tunaelekea Uganda, kisha tuende Rwanda, Burundi, tukamilishe Arusha, Tanzania tarehe 25 Septemba. Changamoto yoyote njiani? Changamoto zipo, aswa tunapoongelea hali ya anga kubadilika mara kwa mara, mara pengine barabara sio nzuri vile, lakini tunashukuru kwa wale ambao wameweza kushiriki nasi kutufikisha mahali hapa.